Omganga mweza kona takada. Kia ni dawa na takada wa mapeni. Hey! Afadhali shoga zangu nimewakuta. Kwanza 9:10. Sikai sana dada. Na jambo langu tulia. Sampo akijora hii dada. Rangi yake pambe shoga. Hey! Rangi yake pambe shoga yangu. Kizuri. Kama unavonijua sije kufeli kwenye kuchagua rangi dada. Kama nakuona. Hey! Acha. Sema shughuli ya kimu itakuwa pambe shoga yangu akwambia kama unajiona. Twende kwa DJ. Wewe twende kwa DJ. Twende kwa DJ. Twende kwa DJ. Twende kwa DJ. Shoga yangu nakwambia. Shughuli pambe. Fanya kama niona. Shughuli pambe shoga yangu. Hey! Ya shoga yangu kubwa kuliko dada Kimu anafunga ndoa anaolewa dada yule Kimu ana watu Kimu katolewa michango dada hai Kimu hebu vuta picha na yule mtu alivyo mzuri rangi ya chocolate akipakwa makeup akakaa simama na mume wake atanoga dada hey sasa sikia kingine kuna mchango hapa jamani shoga zangu watu wote wametoa michango majina yenu siyaoni Shoga mimi kesho tu nakupa. Kesho shoga yangu mimi nakupa. Hey! Ikikijora wewe tuachie. Eh? Ndio stai nini? Hey, emlete kwanza kikijora. Hii ni sample dada. Oh. Kwa hapa ninapotembea kila mtu namuonesha sample. Mwae kunipa hela vijora. Sitaki shughuli inafika mtu anaanza ho, nataka kijora. Sitaki. Sawa shoga. Mimi shoga yangu kesho tu nitakupa hata usijali. Nasubiri. Natoka mimi. Naenda kupeleka vijora huko. Ila jamani tumchangieni shoga. Shoga yangu na hiyo ile. Nice way kwa mwezami naenda. Nimeisha hilo. Na shoga yangu. Naenda. Tulivyoipania. Lakini shoga yangu, kimasiara masiara hivi Kimu ataolewa. Kama naiona hiyo harusi ya Kimu Mungu wangu na hivi vilivyo na vihelehele hivi, tukifanya masiara hapa hapa itatupita. Sasa shoga yangu ni kwamba yani mshirika. Tufanye kitu. Tuvae ngozi yetu. Tufanye jambo na kwambia kama hii ndio ikipita labda sio mimi sijazaliwa na mamangu mzazi. Asante ndio maana nakupenda ushirika. Yaani nakupenda wewe. Labda nakwambia nife kabla hiyo ndoa yao. Lakini kama nipo hai. Harusi ya Kimu inaonekana itakuwa pambe. Itataladadi. Harusi itadamshi. Watu wamempania. Wamepania sana kumpa mizawadi kede kede. Tuhakikisheni harusi isifungwe. Hakuna ndoa hapa. Tumsambaratishe. Jamani, mimi kwa hili sijalunga mkono. Haiwezekani binti mdogo wa juzi tu eti hapa aje kuolewa. Alafu tena kinachonishangaza mwanaume ana pesa. Hivi inawezekanaje afu mimi jamani sijaolewa? Haiwezekani jamani. Yaani kwa hili nimepinga Kimu hataolewa. Labda sio mimi. Tena kinachoniuma mimi roho, mtoto mdogo kama yule, ndoa anaipata yeye, alafu kelele tunazipata sisi hapa mtaani. Nasemaje? Kwa hili tutashirikiana bega kwa bega mpaka tunahakikisha hii ndoa haifanyiki. Jamani, yule pia tumwacheni aolewe. Kwa sababu atapooliwa hapa kijiji anaanza kutotea manufaa. Kwa sababu mwanaume anamuoa pia ana hela. Wewe jisikilie wewe mtoto wa kiume. Mikazo zero. Unataka chapati. Unaashwa. Chefu. Hakuna harusi hapa. Mwanaume anayemuoa ana pesa nyingi. Na ataleta maendeleo kwenye hiki kijiji. Haitakiwi hivyo. Ataleta dharau sana. Jamani. Mimi nimesemaje Kimu hataolewa hapa kijijini. Labda sio mimi. Kimu ametaka hataolewa, hajataka hataolewa. Mshirika mwenzangu, kama upo pamoja na mimi, naomba uniunge mkono. Weka mkono. Weka! Chogo kama mwiko. Huu uwanja huu. Uwanja wa kumtega mume. Umenelewa vizuri. Sio nakupaka unapakwa wanja, unakuwa ndo huu mwisho tena upaki ujipaki tena bi harusi akiwa kwa mume wake, anatakiwa ajipodoe, ajirembe. Mume anatakiwa akija kukute una meremeta. Karibuni.
nini uolewe kabla ya mwanangu? Chogo kamu iko. Hauolewi habadani. Kuja kumwona mwali wetu. Mwali wenu yupo kaja tena kama pishi ya mchele. Kwenye kijijichi. Wewe kama nani? Eh, unaashwa, eh? Unaambia kukunwa. Hauolewi abadani. Chogo kamu iko. Ovyo, uso umemfuba utafikiri mtaulo kosa maendeleo. Siri ya ndani. Nikija kusikia uko nje, mtanijua mimi nani. Ondokeni! Unanipenda najua, chapanga maproje kuleta balua. Wisu kama unipendi, unanipenda najua, chapanga maproje kuleta balua. Aya. Uje wengi mbuba mbube mbu wakimganga. Unapita bila kusalimia. Umuone kipala wana mani, ensamboi wa mtaa, imechili kwenye mti. Kusema kwa imetoka kuvutiwa na wewe. Na yote kwa sababu sifa zako nimezisikia sana hapa mtaani. Hakika wewe ni piskali, mtu hatari. I love you so much. Maneno mengi ya nini? Acha longolongo, wewe sema una shilingi ngapi? Kwa nini bei zako zipo vipi? Oh. Snake Lodge 25,000, Zimamoto 15,000. Sasa sijajua unataka wapi. Hapo kwenye Snake Lodge umeniacha njia panda kidogo. Ha? Kaka wewe wapi? Snake Lodge Vichakani. Zimamoto jumba bofu baba. Oh. Basi sasa sikia. Pesa zipo. Hakuna cha Snake Lodge wala Zimamoto. Hapa tunakwenda kula bata. Twende. Kile chungu. Eh bwana, ni ulisi toshi ambao wamekukabidhi wewe marehemu babu yako. Mule kuna majini, eh bwana, kuna mizimu, eh? Kuna vibazabu zahabu kidogo vimadini madini, eh? Wewe umekuwa mjinga, mtu anakulagai tu kila silahisi anakutongoza au unampa chungu. Mjinga kweli, umenikela. Eh. Ah. Kweli mzee Mwakatobe. Bimigomba anifanya najutia sana maamuzi yangu. Na alikuja kwa kunilagai. Kwa kile chungu. Na alisema baada ya siku moja tu atakirejesha. Lakini nashangaa wiki ya tatu. Uo umama. Uo unakubalije kumkabidhi ule bibi bwana? Eh? Ujinga uo. Sasa unafaidika na nini sasa? Ndio nyie mnakosa bahati. Umepewa bahati umeshindwa kuchezea. Mwenzako anakula maisha. Kwa hiyo chungu kule kuna nguvu za mizimu. Ujinga uo. Umenikela sana. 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 Kana kwambia aje, eh bwana, fanya juu chini kile chungu kipatikane. Sawa, eh? Sawa. Lakini unakumbuka kabisa kwamba mimi sikupewa maelezo ya kile chungu na sikujua kina maana gani kwangu. Mimi nilichukulia ni kama chungu cha kawaida tu. Utakufa maskini bwege wewe, utakufa maskini. Mwenzako anakula maisha mule. Kuna vitu, kuna mizimu, eh bwana, ndio inampa jeuri hapa kijijini, inampa nguvu, eh bwana. Na yule akifilisika kwenye uchawi, anachukua yale madini, anaenda anauza. Pana kwa na migorofa. Tena yule hela bwana, hela, hela mwana alamu.
akiamua yule anaenda huko mjini huko. Eh bwana, anachukua watu wa mkokoteni wale, anawaambia jamani 80, eh bwana, naomba mnibebe gorofa hilo, anachukua gorofa anapakia kwenye mkokoteni anakuja kijijini anapakia kila nyumba anatoa. Eh bwana, anaweka magorofa. Alafu hizo nyumba za kijijini hizo anazipakiza kwenye mkokoteni anapeleka mjini. Mjini pale kwa kijijini, kijijini pale kwa mjini. Ujinga uacha ubwege wewe. Ngangania chungu hicho. Eh. Ufanye juu chini chungu kipatikane bwana, acha mambo ya kijinga. Tena hiyo kazi ifanyike mara moja. Haraka iwezekanavyo. Haya, chap chap. Sasa hivi. Nenda kafuatilie chungu baba, acha shamba wewe. Sasa hivi sasa, eh bwana, bimigomba ana ujanja. Kijana anachukua chungu kile, eh bwana, anakuwa hana nguvu kwa sababu ndio anachotambia hapa kijijini. Eh, kile chungu kile ndo anatambia kinampa nguvu, kinampa nini? Anajishaua, anajishongondoa, anatuweka roho juu. Akikosa chungu kile, ta fulani. Atajua juu. Mimi unanipenda najua. Shapanga mambo je kuleta balua. Wewe kama unipendi unanipenda najua. Shapanga mambo je kuleta balua. Uje wewe ndipo mkubwa. Yaani mume wangu kwani ndio alionifanyia haya? Kwani mume wangu kwani ndio alionifanyia haya? Kwani mimi jamani? Yaani mwanaume malaya kama nini kwa sababu gani? Dawa kubamia. Mineko nikikukamata, nikukamata mineko. Mshenzi kitu gani? Basi ndio sababisha wote. Unamwambia mshenzi mshenzi kitu gani? Twende ndani. Twende ndani, twende. Mineko kitu gani? Mwanaume hivi. Mwanaume malaya kama nini? Huyo ndonga.